3. Hapa ndio mnaita ni kwa moko? Nimepigwa simu, nimetoka police station. Nimesikia kuna kitendo kimetendeka hapa na si kitendo mzuri. Hiyo lazima tukomeshe hiyo, nimesikia. Nimepiga hata nimeona simu saizi misti kwa karibu 200 hapa. Vijana wamefanya nini? Wanavuta bangi, wanafikiria kushika wengine. Unasema wanashika namna gani? Huyu mtoto wangu. Amebakwa. Lakini pole msichana. Hiyo mambo tutasolve. Sasa mnaweza tu nielezea hivi. Mimi naitwa Inspector Kagonja. Nimetoka hapa tu wa Noi Police Station. Sasa nimekuja kusaidia hivi kuchukua statement. Njoo vile kurienda. Msichana niwe ulishikwa? Sasa unaweza ongea tukienda pale kwa ombi uandikishe nikupatiane tu statement. Hiyo mtu alikuwa anakaa aje? Hata ujui vile alikuwa anakaa? Alikuwa mlevu? Mlitumia style gani? What? Hata mujui majina ya style? Hii msichana ni kama alimi. Ulisikia aje? Yani ulisikia tu hivyo yani kituwezi eleza. Sawa, lakini nashinda. Sasa unaweza elezea vile ilianzia mkasikia hii, unaona? Hiyo mtu kama unaweza kuwa uliona. Hata ujui kama ni mimi. Sasa unaweza elezea. Ama ukusikia kitu yoyote? Nilisikia. Ulisikia aje? Akisema anaumizwa. Anaumizwa? Hiyo lazima igue. Wewe kuna kitu ulisikia wewe? Alikuwa anasema ni mtu mrefu. Alikuwa mtu mrefu. Lakini si mimi. Mimi si niko na bibi. Wewe ndio baba ya mtoto? Alikuwa kijana mfupi hapo. Alikuwa kijana mfupi? Aliniharibia msichana. Alikuharibia msichana? Ama ni wewe uliuza mali? Hapana, si. Lakini huyu ni bibi yako? Hapana, wewe msichana. Inaonekana analia. Na hii kitu bwana iliumiza. Msichana wangu. Na si kitu alikuwa amepanga? Hapana. Hai, ilivanyikia wapi? Hapa chini tu. Hakuna kitu walitandika. Walikurana tu hivyo. Ingekuwa ni mimi kwa sababu, lakini wacha tuseme kama ingekuwa ni mimi hata mimi na huyo mtu alisikia mzuri. Msichana maliza hivi. Lakini ile shida nitafanya hivi. Nitapiga police station. Nitapiga nyinyi simu nikifika huko. Sasa nyinyi mtakuja na msichana. Tufanyie postmortem azioge. Aguche hivyo. Hata ile vumbi bali aguche hivyo na hiyo vumbi ameshika hivi. Azioge. Tukuje tufanyie postmortem huko watu. Nilifanyia kitendo. Lakini promise. Tukijua ni nani? I will not repeat that again. Sawa? Yeah. I will not repeat that again tukichwa ni nani? Lazima nita hapa. Unaona? Nitapiga nyinyi simu nikifika wakati. Wacha mimi nimerekodi your statement. Ni sawa? Sawa. Mumugwe na siku chema kama kizoka ya nyoka. Pia na wewe.